Na nataka niambie hao polisi ambao wanatumiwa vibaya, usisahau ya kwamba ile taulo unatumia kupanguza uso ndio unapanguza nayo matako. Wewe Matiangi, ukiwa kule Kisii ulisema wewe ni enkororo, lakini TV ya Kenyatta 24 tunataka kuweka K24 na KBC moja ya wapo zile tuna resist. Sema resist. Marehemu Matiangi, penye huko tulikuwa na Saitoti, akaenda wapi? Penye huko kulikuwa na Nkaiseri, akaenda wapi? Penye huko tulikuwa na nani, Michuki, akaenda wapi? Sasa wewe ni nani? Wewe ni mikebe ya Blue Band. Mimi naomba akitengeneza serikali yake, mimi nipewe cabinet secretary wa interior. Na hiyo cabinet secretary, mimi mtu wa kwanza tunasema wakikamata, wakikamata, mtu wa kwanza nitakamata ni Matiangi. Watu waliamka saa 10 asubuhi kutuchagua, kweli uongo? Simliamka hiyo siku, watoto wangapi hawakutengenezwa? Mimi naambia Matiangi ya kwamba wewe sio mwanaume kuniliko. Hata tukitoa longi mimi na wewe, utapata mimi ni mwanaume kuliko huyu Matiangi. Why are you arresting our people and taking them to Central Province? Kwani kule Central Province ndio tuko na mapolisi peke yake? Mimi naambia wewe Matiangi, nitaambia waziri Babu Owino akushike na akulete Kisumu Police Station. Nataka kuambia Matiangi, I respect viongozi, na yeye kama ana heshima a resign kwa hiyo kiti yake, akuja achaguliwe, si ndio hiyo? Kwani ana makende ngapi kushinda sisi? Apatiane heshima, si ndio hiyo?